ya mitaji ya umma ambayo inasimamia mashirika ya umma likiwemo Duasa imetembelea mradi huu wa Nzuguni. Wenzetu wa Duasa wanatekeleza mradi huu wa visima viko vitano tumeonyeshwa. Kimoja wapo ni hiki hapa. Na visima hivi jumla yake vinalita kama 300,020 katika visima vyote vitano. Kuna cha 110,000, 121,000, 75,000, 16,000 jumla yake 300,020. Na nia hasa ni kupunguza shida ya maji kwenye jiji la Dodoma. Wote mnafahamu kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi na serikali imehamia hapa na sisi vikao vya bunge vinafanyika hapa, na ameeleza vizuri mheshimiwa diwani kwamba kabla ya kuongezeka watu ilikuwa inatosha maji kwenye kata Nzuguni, na kwa sababu sasa watu wameongezeka maji yamekuwa ya shida. Kwa kwanza tunapongeza sana Duasa na serikali kwa sababu mradi unafadhiliwa na serikali yenyewe. Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji wameleta fedha. Mradi mzima una gharama shilingi bilioni 4.8. Kwa mradi ukamilika utapunguza shida ya maji kwenye eneo hili. Lakini bado serikali ina miradi mingine mikubwa, mradi wa Victoria na lile bwawa ambalo litafanya kazi ya kusupply maji Dodoma. Kwa tumekuja kujionea, na amesema vizuri mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumekuja mapema kabisa wakati mradi unaanza tuone changamoto zake ili tuweze kuendelea kumonitor na kuangalia uwekezaji huu kama unatija. Na wenyewe wametueleza Duasa kwamba uwekezaji huu una uwezo wa kurejesha fedha ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwa kikubwa si ni kuona kwamba pesa zinazowekezwa hapa zinaenda kurudishwa, ama kwa maana ya kupata huduma za maji kwa wananchi, na wananchi wanaweza wakalipa bili zao za maji na kuweza moja kutoa kero ya maji, lakini pili kuweza kupata return on investment kwenye uwekezaji unaofanyika hapa. Mkataba huu ni wa miezi sita, kwa hiyo wetu ni makandarasi kufanya kazi kwa miezi sita kwa haraka ili sasa mradi uanze, kwa sababu mradi ukianza ndo pesa zitarudi. Sisi tunawekeza hapa, tunataka kuona faida ya uwekezaji wetu. Chimbuko la mradi huu, mheshimiwa mwenyekiti, ni uhaba wa maji takriban 50% ya mahitaji katika jiji la Dodoma. Imepelekea Duasa kwa kushirikiana na Wizara ya Maji kuendelea kutafuta vyanzo mbadala vya maji ambavyo vinaweza kupunguza uhaba wa maji uliopo wakati serikali ikitekeleza miradi ya kumaliza tatizo kwa miaka 50 ijayo. Baada ya kubaini uwepo wa bonde hili lenye maji mengi ukanda wa Nzuguni, Duasa imechimba visima vitano vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 7.6 kwa siku. Maji yaliyopatikana yataongeza uzalishaji kutoka lita milioni 68.7 hadi lita milioni 76.2 kwa siku, sawa na ongezeko la 11.7% kutoka kwenye uzalishaji wa sasa. Baada ya kuchimba visima, usanifu wa mradi ulifanyika, lakini taratibu za manunuzi ya wazabuni zimekamilika na kusaini mikataba kwa ajili ya kuendeleza mradi huu kwa kujenga matenki yenye ujumla ya ujazo wa lita milioni 3.5, lakini kulaza mabomba yenye urefu usiopungua kilomita 7, kujenga vibanda vya kuendeshea pump na kufunga pampu za kusukuma maji. Mradi huu unalenga kuhudumia wakazi wapatao 37,929 katika maeneo ya Nzuguni na baadhi ya maeneo ya Kisasa, Ilazo na Swaswa. Niwaombe muhakikishe mpaka mtoto anazaliwa na kutembea isishie kwamba tulimuona na mimba. Katika hili na wapongezeni, muendelee na mahali pengine kuangalia miradi inapoanza na hatimaye kuishia na mwisho. Na sisi kama chama tunaamini mnayosukuma utekelezaji wa ilani hii mtafanya hivyo. Katika hili niseme napongeza Duasa, macho, masikio tunasikia, na leo tumejididisha kwa macho yetu. Hatupapasi tena. Niseme basi tufanye kwa uaminifu ili tuende kuaminiwa. Ila mimi niombe tu wakandarasi, kwa sababu mkoa wa Dodoma hii kata ndio ina watu wengi sana. Huu mtaa tuliopo tu na watu 15,000 na wana maji. Tunashukuru serikali imeweza kutupatia mradi huu wa kuweka maji katika eneo hili la Nzuguni, na tumeanza kazi, tunaendelea. Tutatandika mabomba na kujenga vibanda pamoja na kuta. Tunashukuru sana na tunaiomba serikali iweze kutusaidia kupata pesa hizi kwa haraka ili mradi huu uweze kuisha kwa wakati.